utakuna sikuti ongeleshe. Kwa hivyo mashamba yako sawa, the affirmative action for the girl child imeendelea. Tumeelimisha watoto wetu, wasichana wako na kazi, wako na pesa, wako na gari, wako na manyumba, lakini wenzao wako wapi? Ukiuliza karao atakwambia wako wapi, wanakimbizana nao. Ukiingia jera utawakuta huko, ukiingia mortuary ndio wako. But you have your girl children, and when you hear me speaking about this boy child, I know that I'm mitigating the case for our girl children. Because the moment you have a good husband, you get a good home.